Ama kweli ulemavu sio chanzo cha kutofaulu maishani. Patana na askofu wa kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Taita Taveta, Bwana Liverson Mng'onda, anayetudhihirishia ya kwamba katika maisha heri kufa macho kuliko kufa moyo. Jina langu ni Right Reverend Liverson Mng'onda. Mimi ni askofu wa kanisa la Kianglikana, askofu wa Taita Taveta. Nilizaliwa katika kaunti hii ya Taita Taveta, eneo bunge la Mwatate, katika kijiji kidogo ambao kinaitwa Mtango. Na nikaenda shule ya msingi hapo hapo Vusi Primary. Na nilizaliwa na changamoto ya upungufu wa uwezo wa kuona. Kama anavyosema askofu huyu, shida hii ya kutoona ilitambulika kuchelewa sana. Kakiwa katika shule ya msingi aliona tofauti kubwa kati yake na wanafunzi wengine pale wanaposoma kwenye ubao, ilhali yeye alishindwa kabisa. Walimu hawakugundua mapema wala wazazi wangu, lakini shuleni tulianza kuona kwamba kuna tofauti. Wengine wakisoma kwa blackboard, mimi siwezi. Kwa hivyo hapo wazazi wangu wakaanza matibabu na nini. Japo matibabu yote hakuweza kunisaidia, lakini niliendelea vizuri. Kio mtoto nilitegemea sana msaada wa wazazi wangu, msaada wa marafiki. Tunapotoka twende, mara kwa mara nimeumia, nimeanguka, nimedungwa. Asi nilikuta kwamba ninahitaji kusaidiwa. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari, askofu Liverson alianza taaluma ya ualimu, na wala hakutarajia kuwa siku moja angekuwa askofu. Nilipomaliza kidato cha nne, wakati huo nikafanya mtihani na nilipofaulu nikaenda kidato cha tano na sita. Ile ilikuwa inaitwa advanced level. Na nilipomaliza form 6 kidato cha sita, basi niliandikwa na Teacher Service Commission, yani TSC, kama untrained teacher. Nikafundisha kwa muda wa miaka sita, alafu nikapata mwito wa kwenda kusomea kazi ya kuhubiri, ya kazi ya kutumikia Mungu kanisani. Kwa hivyo nikaenda St. Paul's University sasa, nikasoma miaka mitatu. Nilipofuzu basi nikaenda kufanya kazi kwa parokia. Sikutazamia wala sikuota kwamba nitakuwa askofu. Nilidhani nitaendelea na shughuli zangu za ukasisi. Lakini mwaka wa 2014 ndio niliona wachungaji na wengine viongozi wa kanisa wanakuja kwangu kuniambia, tunaona wewe unaweza kuwa askofu. Nikamwambia pana, haitawezekana. Maana nilijua itakuwa kazi ngumu, kutembea kwa maparokia ambapo structure zake ni ngumu, makanisa vile yamejengwa, mengi hakuna ramp. Maana kutazamiwa kwamba siku moja mtu ambaye ako na changamoto ya macho au miguu atakuwa askofu. Kwa hivyo mimi nilisema haitawezekana. Kwa hivyo watu wakaenda, lakini mara pili tena nikaona watu wamekuja. Mimi na mke wangu tukasema pana, tumetosheka vile tulivyo. Mara tatu tukasema tuingie kwa maombi, tuulize Mungu, je, ni kweli haya mambo yatawezekana? Sasa nikawa sana nasoma kitabu cha Kutoka, yani Exodus, sura ya 33. Mali Musa alisema, Bwana usipoenda nami, basi mimi sitaondoka hapa. Na Mungu akamhakikishia Musa kwamba nitaenda na wewe. Sasa Mungu baada ya kunihakikishia kwamba atakuwa pamoja nami, nilikubali. Basi Mungu afanye mapenzi yake. Sasa mwisho wa mwaka 2014
nikaona nimechaguliwa. Hatukutarajia kabisa, lakini tulikubali Mungu. Sasa Mungu fanya kazi yako. Hii si kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Na matokeo yake si yetu, ni matokeo ya Mungu. Kwa hivyo tulikubali, tukaingia kwa ofisi. Katika tasnia ya walimu ndipo alipokutana na mke wake Bi Miriam Chari. Nilikutana na Bishop Liverson Mng'onda wakati huo akiwa mwalimu, tukiwa walimu sote, na baadaye akajiunga na chuo cha St. Paul's Theological College, ambapo mwaka huo huo, mwaka wa 93, ndio tulipata kuoana. Na wakati tulipooana, basi akaenda katika chuo kikuu hicho na kuendelea na masomo. Na mwaka wa 94 nikamunga mkono hapo, tukaendelea kukaa pamoja. Nashukuru chuo cha St. Paul's kwa kuwa walikuwa wanakubali ama kuruhusu wake wa wanafunzi kuweza kuungana na waume zao wakati wanaendelea na masomo. Askofu na mkewe Bi Miriam wamebarikiwa na watoto watatu, Daniel, Dora na James. Daniel akiwa amehitimu chuo kikuu cha Kenyatta University na shahada ya biashara. Wachungaji wanamshukuru sana Askofu Liverson kwa kazi anayofanya, huku wakimpongeza kwa huduma ya Mungu jinsi anavyoitekeleza. Majukumu yake kama askofu anayatekeleza vyema. Majukumu yake ya kuhubiri anayatekeleza vyema. Majukumu yake ya kufundisha waumini wake anayatekeleza vyema. Majukumu yake ya kupeana ushirika mtakatifu, yani Holy Communion, kwa waumini wake anayatekeleza vyema. Majukumu yake ya kuongoza mikutano yetu ya uaskofu, mikutano mikubwa kama Full Synod, anayatekeleza vyema. Majukumu yake ya kuattend mikutano mikubwa ya kanisa la Kianglikana nchini Kenya na nje ya nchi ya Kenya, anayatekeleza vyema. Katika huduma yake hatuhisi upungufu. Kile tunachoona ni kwamba yeye ana upungufu wa kuona, lakini sehemu yake ya kiroho iko nyingi sana katika huduma ya Mungu. Ama kweli ulemavu sio chanzo cha kutokuwa na uwezo. Ba changamoto si vizuizi vya kufika mahali unataka kufika. Moyo wako na ujasiri ni muhimu zaidi. Jina langu ni Ruben Mwamachi.